Na mpenzi mtazamaji, hapa nipo na shabiki shakiki wa klabu ya Gormahia, mabingwa mara 20 wa kombe la Kenya Premier League. Kwanza shukran sana na vile vile hongera kwa kulinyakua taji la ligi kuu ya soka Kenya. Labda matarajio yako ni yapi tunapoenda msimu mpya mwaka 2023-2024? Kwa majina naitwa Baran Tempa. Matarajio ni yale yale. Kikombe ni yetu, imeishi kuwa yetu. Na hakuna kitu tunaweza kutoa hapo. Hata hizo maopponents yetu wananua players na pesa mingi, wanalipa pesa mingi ndo watu compete. Wazue matokeo ni yale yale. Gor pale since 1968, serikali. Ameondoka Shafik Kagimu, vile vile ameondoka Peter Luasa. Na mmeweza kumsajili Kevin Juma, kiungo yule kutoka klabu ya Nzoye Sugar, na mkamsajili Alvin Chicha Ucheng, aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Labda unaamini kwamba wataweza kujaza mapengo yaliyoachwa na wachezaji hao, ikizingatiwa kwamba walikuwa katika kikosi cha kwanza? Ile tunaweza sema Gor ni timu inacheza Champions League ya Africa next season. So niko sure wachezaji wa hizo ma opponent teams zetu watakuwa wanataka sana kukua shaten na timu ina travel, timu hiyo ni exposure fiti kwa players wanakuwa. So kitambo ligi yanze mwezi wa August, niko sure tutakuwa tumefunga hizo mianya na tutakuwa tumesajili players wenye atenda kutuwakilisha kwa Champions League Africa. Okay. Naam, haya yamekuwa ni maoni ya Brian Tempa, shabiki wa klabu ya Gormahia. Na hapa tutazidi kukujuza na kukupasha matokeo na matukio jinsi yanavyochipuka.